bei ya sukari itarudi chini, hata kodi ya nyumba itarudi chini. Sawa eh? Tumesema kwa upande ya ujinga, kuanzia Januari kila mtoto ambaye anazaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, university, hakuna karo tena. Hakuna kulipa karo tena. Yote itakuwa ni bure, sawa? Eh? Alafu wakimaliza masomo wapate kazi wa maana. Pale kufanya kazi, kupata mshahara mzuri, kuinua hali yake ya kimaisha. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro? Mekataa wilbaro? Ngapi mekataa wilbaro nene kwa mkono? Sawa. Watu na wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara, tunaanzisha hazina mpya. Pale ambao wataweza kwenda kukopesha pesa ni walipe chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa. Tutasaidia wafanya biashara ya binafsi, watu wa jua kali watapata msaada kutoka kwetu. Tumesema tutasaidia watu wa jua kali kwa kutambua ujuzi wao, watapata shahada inaitwa recognition of prior learning. Wewe labda hukupata certificate ya shule, lakini unajua kazi yako, kazi ya kuchoma chuma, welding, mwingine ni mechanic, mwingine ni plumber, mwingine ni electrician, mwingine ni seremala, mwingine ni mwashi, mwingine ni kuzeeka nyumba. Sawa sawa. Hawa wote tutawapatia inaitwa shahada ya jitihada, certificate of competence. Bodaboda wataweza kupata pesa kwa gharama ya chini ya kununua nayo pikipiki yao. Sawa. Na wamama vile vile watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Tutajenga viwanda ili ajira ipatikane katika taifa letu, vijana wapate kazi wa maana. Sawa sawa. Sawa sawa. Vile vile kwa upande ya ugonjwa tunaleta baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Itahakikisha kwamba kila vituo vya matibabu zitaletwa karibu na pale watu wanaishi, ili watu wasitembee mbali. Na kutakuwa daktari ndani yake, nurses ndani yake, na dawa vile vile ndani yake. Sawa sawa. Inaitwa availability, accessibility and affordability. Sawa. Pande nyingine tumesema kila Mkenya, watoto, wakina mama, vijana, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wewe uko mgonjwa unapata matibabu hata kama wewe huna pesa. Baba care kama Obama care. Unaona vizuri? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Vile vile tumesema wale maskini ambaye hawana mapato yoyote,
sangine yuko na baa la njaa, ingine labda mfuko zimekufa, hakuna chochote, watoto wanalala na njaa. Tumesema tutaki kuona kama Mkenya yote analala na njaa. Tutaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Social Protection Program, hawa wa jamii watapata msaada kila mwezi ya shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Alafu vile vile tumesema ati wale wa mama ambao wana watoto hawana mabwana, single parent mothers, mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane, mwingine alikuwa ameoana lakini maisha yakawa mbaya, wakawachana na bwana yake, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana darling, nitakuoa. Mwendelee kufanya kazi. Mefanya kazi, mtoto imepatikana, kijana ametoroka. Masikia hiyo? Oh, mama anapata shida sana kimaisha, sio? Watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kwa toka kwa serikali ya baba na mama. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Adui yetu mkubwa mkubwa kama wa Kenya ni ufisadi. Ufisadi, hujuma ya mali ya umma. Naona picha pale juu. Wafisadi ni hawa. Si mnawajua hawa? Ni hawa watu. Ni hawa watu. Si mnawajua? Mwizi ni nani? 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 Unawajua hao watu? Wanakuja na maneno matamu matamu matamu, lakini yote ni bure. Wanatoa ahadi mingi sana. 2013 waliambia vijana ati kila mtoto ndani ya miezi 6 atakuwa na laptop kila shule. Hiyo laptop mliona? Mliona hiyo laptop? Akasema kila county itakuwa na modern stadium, Olympic size. Mmeona? Mmeona hiyo? Mmeona hiyo? Hiyo ni drone yetu, hiyo inapiga nyinyi picha na kupeleka Marekani na Ulaya moja kwa moja. Kwa hiyo fanyeni namna hii, salimu watu wa Amerika. Walisema ati pahali popote mbaya kuna sign ati hakuna kazi, itabadilishwa kandiko ati kuna kazi. Ati kila mwaka watazalisha kazi 1,000,000 kila mwaka, wataajiri vijana. Kuliona hizo kazi? Kuliona hizo kazi? Sasa wanapeana ahadi tena ati wakina mama watatoa 100,000,000 kwa vijana, 100,000,000 kwa kina mama, ati kazi 4,000,000 kila mwaka. Simesikia haya? Ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Sisi tutaleta marekebisho katika taifa letu. Vijana mtaona mtofauti kubwa. Hapo Ngara na Ngae hii kuna shida hiyo, barabara hii kutoka Nairobi hapa kupitia ngie Kiserian mpaka kona baridi hii itakuwa dual carriage way. Itakuwa hiyo. Sasa mambo ya maji vile vile tutatengeneza hapa. Sasa vizuri, ili hali ya maisha katika Ngata Rongai iwe mzuri kwa kila mtu hapa.
Sasa, sasa hata yule barabara ingine ya hili ya kupitia kule kutoka kutoka Karen Shops mpaka kule Ngong itakuwa dual carriage way. Ile inatoka Ngong kupitia Kiserian mpaka huko upande ya nini, upande ya kuna baridi, yote itakuwa dual carriage. Sawa eh? Kwa hivyo mimi nataka nyinyi mwe wana Azimio, mko tayari? Sasa nataka musikie sauti ya mama.